Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya wali wa manjano na samaki wa kukaanga na pilipili ambayo utakula na hiyo wali. I hope utapenda hii recipe na utajaribu kutengeneza. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, basi usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Pia please, kama utapenda hii recipe usitunyime like yako, comment na pia share na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Pia ni follow Instagram Mapishi Rahisi na like Facebook page yangu Mapishi Rahisi. Link zote zitakuwa kwenye description box. Kwa ajili ya hii recipe utahitaji kilo moja kingfish, kijiko kimoja kidogo Currypowder, nusu kijiko kidogo kitunguu saumu powder, nusu kijiko kidogo Coriander powder, nusu kijiko kidogo Manjano, robo kijiko kidogo pilipili manga na chumvi kiasi. Pia utahitaji kijiko kimoja kidogo soy sauce na kijiko kimoja kidogo pilipili. Weka spices zako zote kwenye samaki na uchanganye vizuri. Paka spices zako kwenye samaki. Hakikisha umepaka vizuri. Funika na uache kama nusu saa mpaka saa moja. Sasa tutaanza kutengeneza pilipili. Unahitaji tomato mbili iliyokatwa, tomato kitunguu saumu 3 ndogo, kama utatumia kubwa basi utatumia 2, kitunguu maji 1 iliyokatwa, pilipili ya kuwasha ama masala kijiko kimoja kidogo, chumvi kiasi, tomato mkebe vijiko 2 vikubwa na ukwaju vijiko 4, na ukwaju ninayotumia ni nzito kama mnavyoona. Na pia nitatumia maji nusu kikombe. Weka tomato yako kwenye blender na kitunguu saumu na kitunguu maji na maji. Alafu blend mpaka kila kitu isagike vizuri. Baada ya kusaga, weka mafuta vijiko 4 vikubwa kwenye sufuria. Ikisha kupata moto, ongeza masala yako na uchanganye vizuri. Kisha ongeza tomato, kitunguu maji na kitunguu saumu uliosaga. Koroga kila kitu vizuri. Ongeza chumvi. Alafu ongeza tomato ya mkebe. Koroga vizuri na ufunike, uache mpaka ipikike nusu. Ikishapikika nusu itakuwa nzito kama unavyoona kwenye video. Ongeza ukwaju. Changanya vizuri na ufinike. Wacha mpaka kila kitu iive vizuri. Na moto uwe mdogo. Na pilipili yako ikishaiva itakuwa kama hivi unavyoona kwenye video, itakuwa nzito. Ukiona pilipili yako imepata uzito kama unavyoona kwenye video, inamaanisha kuwa pilipili yako iko tayari. Iweke kando. Sasa tutaanza kupika wali wetu wa manjano. Kwenye sufuria weka nusu kikombe mafuta. Wacha ipate moto, ongeza kitunguu maji 1 kubwa iliyokatwa. Koroga vizuri na uache ipate kala.
Mahitaji yetu mengine ya wali ni vikombe vitatu vya mchele ambayo imerowekwa nusu saa, kijiko kimoja kidogo kitunguu saumu iliyosagwa, nusu kijiko kidogo iliki, nusu kijiko kidogo bizari nyembamba iliyosagwa, bizari ya njano kijiko kimoja na robo kikubwa, na magi cubes 4 na chumvi kiasi. Sasa kama mnavyoona kitunguu maji ishapata rangi, nitaongeza kitunguu saumu na nitachanganya vizuri. Alafu ongeza iliki, bizari nyembamba iliyosagwa, bizari njano na magi cubes. Changanya vizuri. Pia vunja magi cubes zako kama unavyoona kwenye video ili iweze kuchanganyika kirahisi. Kisha naongeza chumvi kiasi. Alafu ongeza mchele. Changanya kila kitu vizuri. Ikisha changanyika, ongeza maji ya moto vikombe 6. Koroga vizuri, finika na uache ipikike. Mchele wako ukipikika nusu, koroga kidogo kama unavyoona, lakini usikoroge kwa nguvu ili mchele wako usivunjike. Na sasa mchele wetu uko tayari kama mnavyoona. Pia pika mchele wako, ukishapikika nusu, punguza moto na upike kwa moto mdogo ili mchele isichomeke. Sasa tutaanza kukaanga samaki. Weka mafuta kwenye frying pan, wacha ipate moto. Kisha anza kukaanga samaki zako. Na moto uwe wa katikati, usio mkubwa sana. Pika upande mmoja, ikishaanza kupata kala geuza na upike upande wa pili. Kisha upande wa pili ukishapata rangi nzuri kama mnavyoona kwenye video, geuza na upike ule upande wa kwanza pia ili iweze kupata rangi kama upande wa pili. Na sasa samaki yetu iko tayari kama mnavyoona kwenye video. Imepata rangi nzuri na imeiva. Na sasa ninaweka kitunguu maji ambayo nimeikaanga kwa juu ya wali. Sio lazima hii step, lakini kama unapenda unaweza pia wewe pia ukaika. Unakatakata kitunguu maji na unakaanga kwenye mafuta kama vile unavyotengeneza biriani. Alafu unaidecorate juu ya wali wako. Na ninapakua sasa kama mnavyoona wali umechambuka vizuri na umeiva vizuri. I hope mtajaribu hii recipe kwa sababu ni tamu sana na kila mtu atapenda nyumbani kwenu. Please jaribu recipe hii na ututumie picha yako kwenye Instagram ama ututag ukipost. Pia kama umependa video yetu basi usitunyime like. Subscribe channel yetu kama bado hujasubscribe ama kama wewe ni mpya.
bonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia comment hapo chini, ni follow Instagram Mapishi Rahisi. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.